Lakini leo tuna celebrate patriotic edition na kaa kuna mtu patriotic Kenya tangu ni kwa mdogo. Ni ule MC anakuanga celebration. Mnajua MC? Kwa heshima ningependa niweze kumkaribisha baba wa taifa. Huyu MC hajaizeeka bana. Nimekuwa mdogo kwa heshima niruhusu niweze mpaka saa hii mimi usikia hivyo. Alafu vitu anasemanga hata atuelewi. Mtu wa kawaida welewi unasikia. Kikosi kinachofuata ni cha jeshi la anga kikiongozwa na warrant 316G kinafuatiwa na warrant 436 wananyuki warrant J64 ambaye aliridhi kutoka kwa warrant 34G46E warrant 34 baba wa taifa. Hizo ni nini? Ama wachukue wale maboy hawana job. Juu mzee ni mzee, yeye ufanyanga hiyo job. To create employment, si ndio? Tupatie kaboy fulani tu pale Kayole. Hiyo kazi ya kwa MC wa celebration. Ye kwanza atatumia band. Anaenda Nyayo Stadium anatulia mahali. Kwanza anaweke wakarege. Kwa umbali. Orezo. Hao maboy wanakam ndio tunawaitanga administration police. Ni watiaji mbaya. Hawa sasa ukitisha ID ni kama una deposit do. Orezo kuna toto imeingia hapa Nyayo na ningependa kusema imesimama kusimama. Aruto de. Najua una ngori fulani lakini usijali mwanaume ni noma. Ama wachukue mse fulani tu eh. Wachukue kimse fulani pale kimse kiaocha. Waende Meru huko watulete mse. Jamaa pale ametulia. Baba wa taifa. Hao wanapita hapa wananjulikana kama Kenya Police. Ukiwaona wameng'ara lakini hata mshahara haijaingia. Ama wachukue msemu gani? Wachukue mse wa coast. Mse wa coast anaweza? Wanaweza? Hawezi nakwambia. Manake yako pale Nyayo Stadium ametulia. Celebration imeanza. Aya baba wa taifa. Kikundi kinachofuata ni cha GSU. Wamevalia nguo ya kijani kibichi ambayo zinatukumbusha title deed. Mbona title deed hazifiki? Hapo unasikia anaanza tu kwa personal. Wanaofuata ni kundi la wanaskauti. Wengi kama mtoto watoto wa mama Amina. Mama Amina, family planning ni bure.